Asifiwa tena. Kwa hivyo sasa nikaanza kujua
yeye ni ndugu yangu. Saile nilikuwa kwa shule, nilikuwa nimeshindwa kufanya hesabu. Lakini Opwotsi alikuja nikiwa standard 4, akanifunza hesabu. Kutoka siku hiyo, hakuna mtoto yeyote alikuwa ananishinda kwa hesabu. Mahali popote nilikuwa naenda, Opwotsi alikuwa naenda kuniona na kusema, "Kiukuliketi, unaendelea na mnakani." Na mimi nasikia furaha kwa sababu ni chukuliketi yangu, hata wakimuona na kiniona wanaona kweli huyu ni ndugu na dada. Bwana asifiwe. Nikiwa na shida, Opwotsi ndiye anakuanga kwanza kunifikia mahali popote ndiko. Nina usuni kwa sababu najua ule ambaye baba yangu aliniweka kwake.